na mtu ambaye licha ya kuwa na rais, una mtu ambaye anasimamia mawaziri, anasaidia rais kuangalia chinzi mawaziri wanavyofanya kazi. Kama hii machoku vile kazi inamsumbua namna hiyo, prime minister anaingilia na anaendesha hiyo kazi. Pili, serikali ikianza kuwa kama ya kihimla, ya kidikteta, mkiwa na official opposition katika katiba, wanapunguza hiyo. Wanasema hapana, hapa mmeenda sana. Hata ndiyo pesa ya serikali ziibiwe. Lakini jambo ambalo ninataka niseme kwa hiyo dialogue team, hiyo yote mumesema ni ya viongozi. Nataka mulete kitu ya kusaidia mwananchi wa kawaida ambaye anafinyika na ushuru. Tutasaidia namna gani kuinua maisha ya mwananchi wa kawaida? Na mimi nimewaambia kitu rais. Sisi huku ni wakulima wa mahindi na miwa na wakulima wa ng'ombe wa maziwa. Ningelipenda kamati hii ipendekeze kwamba ukulima wa mahindi na ukulima wa maziwa uwekewe pesa jinsi ukulima wa kahawa na ukulima wa majani chai umewekewa pesa. Coffee as a fund, coffee development fund. Tunataka maize development fund, dairy development fund,